Yuko mtu mwingine pia ameshinda pia kutupigia kelele. Anaitwa Eugene Wamalwa. Anatupigia kelele. Ati tumeuza Nzoia. Anatupigia kelele. Ati tunatosha wa Kenya ushuru wa hali ya juu sana. Huyu waziri Eugene Wamalwa amekuwa waziri miaka 15. Nikumkumbushe tu kidogo, pengine amesahau. Wakati alikuwa waziri wa Justice and Constitutional Affairs, msijana wetu anaitwa Nancy Barasa alikuwa Deputy Chief Justice. Alipata msijana mwingine, alikuwa hajavaa blouse vizuri, akamshika kifua, akamwambia mrembo tengeneza blouse vizuri. Akamshtaki ati alikuwa amemchuna masikio. Huyo Nancy Barasa akapelekwa mbele ya Farao. Mwenye alitia sahihi kama waziri wa Justice and Legal Affairs alikuwa Eugene Wamalwa. Justice Nancy Barasa, kazi ikaishia hapo. Amefika pahali akakuwa waziri wa maji. Akakuwa waziri wa maji hapa Bungoma, maji ndiyo ilipotea kabisa. Hakuna maji hapa Trans Nzoia. Hakuna maji Western. Akafika pahali tukajaribu bahati. Tukapandisha yeye cheo akakuwa waziri wa devolution. Kukua waziri wa devolution, kukua waziri wa devolution, hakuna hata barabara yoyote ambayo huyo waziri Eugene Wamalwa alilete kwa kutumia nafasi yake kama minister wa justice and devolution. Ile tu kidogo pesa ambayo alilete, mnakumbuka alilete devolution conference huko Kakamega. Ndio mlisikia deputy governor wa Kirinyaga akapatikana kwa lodging, na mremba alikuwa ameokota hapo kwa street hapo, amemlipa pesa. Hiyo tu ndio uchumi ati alichangia Kakamega ile wakati ya devolution conference. Huyu Eugene Wamalwa amekuwa minister of defense, yule ambaye anasimamia majeshi yote ya Kenya. Hata kupandisha tu cheo Sergeant Major wanasianda Salvation Army, hakumupandisha. Lakini ile ambayo msije mkasahau, ile ambayo inafanya nasikia uchungu wakati Eugene anatuongelesha mambo ya Nzoia, wakati Uhuru Kenyatta aliuza pan paper, mwenye alikuwa party leader wa New Ford Kenya alikuwa Eugene Ludovic Wamalwa. Mwenye alipika signature kubwa ya kuuza pan paper alikuwa Eugene Wamalwa. Sasa mtu kama huyo unakuja kutupiga lecture ati tunauza pan paper. Again, the problem of the people of Bungoma is Eugene Wamalwa and Mukhisa Kitui. Those two characters cannot masquerade and purport to be the solution to our problems. Our tuwachane nao, sisi tusonge namna gani? Tusonge mbele.